au tupate mambo matano ambayo yataboosti ubongo. Ubongo lazima upate chakula, ubongo lazima ulishwe. Kama vile unavyoendelea kujenga mwili wako, basi na hakikisha kila iitwapo leo ujifunze jambo jipya. Unapokuwa makini kila iitwapo leo, lazima kuna jambo jipya unatakiwa ujifunze. Ubongo wataalamu wanasema ni kama panga. Panga kadri linavyoendelea kutumika ndivyo makali yanavyozidi kupungua. Kwa hiyo ni lazima ulinoe ili yale makali yaendelee kuwepo. Sasa hapa tukiingia kwenye tipsi tano za siku ya leo, utakuwa unaunoa ubongo wako. Haya, kuna comment hapa upande wa YouTube channel. Huyu anaitwa jamani, anasema Rejevu Online, anasema Kipangula hapa, tuko pamoja. Asante sana Kipangula kwa kuendelea kutufuatilia Imba na Si Radio. Twende pamoja ikiwa ni mwanzo kabisa hapa hadi pale nitakapofika tamati. Kipangula na wengine wote wanaotufuatilia, sasa tuungane katika tipsi tano za siku ya leo, tukaone ubongo leo tunaulisha kitu gani. Kama ilivyo chakula, leo unapika hiki, kesho hiki, mchana, usiku, vitu vinakuwa tofauti. Kwa hiyo na siku ya leo, basi tuangalie ubongo wetu tunaulisha kitu gani. Tipsi tano za leo. Haya, tipsi tano za siku ya leo. Leo nakusogezea mambo matano ambayo tukiyakiuka huenda dunia ikaangamia. Mambo matano ambayo tukiyakiuka huenda dunia ikaangamia. Nadhani tukirudi kwa upande wa dini, tuliambiwa kwamba tukatawale vyote vilivyomo duniani. Lakini licha ya kutawala, inabidi pia tuvitunze ili tuweze kuendelea kuvitawala. Kwa hiyo haya mambo matano ninayokusogezea, tusipobadilika au kuyaboresha au kuacha kabisa kuyafanya, basi huenda dunia ikaangamia. Kwa muktadha huu, ambapo kundi la wanasayansi wa kimataifa wakiongozwa na raia wa Sweden Johan Rockström kutoka Stockholm Resilience Center walianza kuchunguza kuhusu ni hatari gani inayotukabili wakati tunaharibu mifumo ya usawa wa mambo ya asili ya dunia. Utafiti wao ulichapishwa mwaka 2009, ambapo ulitaja mambo ambayo ni muhimu katika kuhakikisha utulivu wa dunia. Ikiwa hatutavuka mipaka hii, wanasema kuwa ubinadamu utaendelea kuwepo kwa vizazi kama hatutafanya hayo ambayo tunaendelea kuyafanya na kuifanya dunia ibadilike au kuiharibu dunia. Basi tukiweza kukwepa au tukaweka mipaka, ubinadamu utaendelea kuwepo kwa vizazi. Lakini tukienda kinyume na jambo hata moja tu, tutajiweka kwenye hatari kwa kusababisha mabadiliko ya hali ya hewa kwenye mfumo wote na kuchochea kuporomoka kwa jamii yetu. Kwa tunachotakiwa kufanya ni kuzingatia haya ninayoyazungumzia hapa, tuweze kuyaepuka au kuyaboresha ili tuweze kuendelea kuwa na dunia ambayo ina mambo mazuri ya kuvutia. Jambo la kwanza ambalo tukikiuka huenda dunia ikaangamia ni mabadiliko ya hali ya hewa. Mabadiliko ya hali ya hewa ni moja ya mipaka minne ambayo tayari tumeivuka, ni ule maarufu kwa yote na mabadiliko ya hali ya hewa. Tangu yaanze maendeleo ya kiviwanda, viwango vya joto duniani vimeongezeka kwa nyuzi joto ya 1.1 centigrade, na kuongezeka huku ndio kumechangia majanga yanayotokea kote duniani kama vile ukame na mafuriko. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, leo hii tuna majanga
tuna majanga matano au zaidi ya hapo ambayo tofauti na ilivyokuwa mwaka 1970. Tunaona ni parefu kidogo. Na gharama za majanga hayo ni mara 7 zaidi. Matokeo yake ni makubwa na vifo vingi. Wanasayansi wanasema ili kuzuia athari zitokanazo na mabadiliko ya hali ya hewa huwa hata yakawa ni mabaya zaidi. Ni muhimu ongezeko la viwango vya joto kubaki kwenye nyuzi joto 1.5 centigrade. Lakini ikiwa tutaendelea vile tulivyo sasa, ifikapo mwisho wa karne hii, ongezeko litafikia nyuzi joto 4.4. Itakuwa ni janga kubwa sana. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tukikiuka, huenda tukaiangamiza dunia. Tukaiangamiza dunia ambapo ni mabadiliko ya hali ya hewa. Jambo la pili ambalo tukikiuka, tunaweza kuangamiza dunia ni mabadiliko katika matumizi ya ardhi. Ardhi. Matumizi ya ardhi ni kati ya mipaka ambayo tumevuka na inahusu kugeuza misitu, ardhi zenye maji na malisho kuwa ardhi za kilimo na mifugo. Ukataji miti kwa mfano kuwa na athari kubwa kwa uwezo wa mazingira kuweza kujidhibiti. Kitu ambacho wataalamu wanarudia kila wakati, kuna tokea moto katika msitu wa Amazon. Lakini mabadiliko katika kutumika kwa ardhi ni moja ya sababu za kupungua. Katika mabadiliko ya kutumia ardhi ni kupungua kwa viumbe kutokana na kuongezeka kwa hitaji la ardhi la kuzalisha chakula. Changamoto nyingine iliyopo sasa ni jinsi ya kulisha takribani watu bilioni nane wanaoishi duniani na wengine bilioni 2 zaidi ifikapo mwaka 2050 bila kuharibu ardhi zaidi. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani ambavyo tunatakiwa tuitunze ardhi, tusibadilishie matumizi. Kwa hiyo ikifika 2050 kama hatutabadilika kwenye matumizi ya ardhi, basi inaweza kusababisha tukaendelea kuiangamiza dunia. Jambo la tatu ambalo tukikiuka huenda dunia ikaangamia ni mtiririko wa biokemikali. Mtiririko wa biokemikali, hii inahusisha mtiririko wa vitu kama phosphorus na nitrogen, licha ya kuwa hivyo vyote ni muhimu kwa ukuaji wa mimea. Matumizi yao makubwa kwenye mbolea huziweka kwenye eneo hatari. Moja ya tatizo linalotokana na hili ni kuwa sehemu ya zile hutumiwa katika kilimo husombwa kwenda baharini ambapo huathiri maisha ya majini. Hapa tukirudi kwa wale wakulima, au ukiangalia bidhaa nyingi sana za sasa, labda nyanya, mboga za majani, yani mimea mingi au mazao mengi kwa sasa yanatumia madawa. Kuna madawa ya aina mbalimbali ya kufanya mazao hayo yakue kwa haraka au yasipatwe na wadudu. Lakini sasa pengine mvua ikinyesha, zile mbolea, yale madawa yanachotwa, yanasukumwa kwenda baharini au zile sehemu ambazo kunakuwa kuna mtiririko wa maji. Kwa hiyo yale madawa yanaenda kuathiri kule majini, na viumbe ambao wanapatikana katika yale maji wanaweza wakaathirika vile vile na hayo madawa. Kwa hiyo hili ni jambo la tatu ambalo tukiendelea kukiuka, basi tutaiangamiza dunia yetu, ambayo ni mtiririko wa biokemikali. Tipi ya nne ni matumizi ya maji safi. Maji ni uhai. Matumizi ya maji safi. Tukikiuka matumizi ya maji safi, basi tunaweza tukaiangamiza dunia. Licha ya kuwa matumizi ya maji safi yako katika viwango vilivyo salama kwa sasa, tunasonga kwa haraka kwenda eneo la hatari
dunia inaonekana kama nukta ya rangi ya blue kutoka anga za mbali, lakini ni 2.5% ya maji safi. Eh, 2% ni ndogo sana hii. Viwango vya maji safi vinapungua kutokana na kuongezeka shinikizo za kilimo kuzalisha chakula zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie pia matumizi ya maji safi ili tuiweke dunia yetu katika sehemu salama. Tipi ya tano na ya mwisho ambayo tukikiuka basi tunaweza tukaiangamiza dunia yetu inasema asidi ya bahari. Swala kama hili utokea kwa maji ya bahari na yale safi. Mipaka haijavukwa lakini tuko eneo hatari. Kwa hiyo inabidi tujikinge. Wahenga au wataalamu wa lugha wanasema heri kinga kuliko tiba. Kwa hiyo ni vizuri tukajikinga kwa sababu tuko eneo la hatari. Na tatizo lingine ni kwamba athari zinafichwa chini ya maji. Kwa mfano kutokana na kufa kwa matumbawe. Kwa takribani miaka 200 iliyopita, asidi ya bahari imeongezeka kwa 30%. Kasi ambayo ni haraka mara 100 kuliko viwango vilivyorekodiwa miaka 55 iliyopita. Hali hii inahusishwa kwa karibu na mabadiliko ya hali ya hewa na mara nyingi hufahamika kama evil twin. Hizi ni tipsi tano ambazo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo au Jumatatu ya leo, ambapo tipsi tano za siku ya leo zinasema tukikiuka mambo haya matano huenda dunia ikaangamia. Tipi ya kwanza ni mabadiliko ya hali ya hewa. Tipi ya pili, mabadiliko katika matumizi ya ardhi. Tipi ya tatu, mtiririko wa biokemikali. Tipi ya nne, matumizi ya maji safi. Na tipi ya tano ni asidi ya bahari. Na wewe kama unajua, kama unafahamu au kujua jambo lingine ambalo tukilikiuka huenda dunia ikaangamia, unaweza ukadrop comment yako hapo na mimi nitapita nayo. Sikiliza Imba Nasi Radio kupitia simu yako. Kwa watumiaji wa simu za Android, fungua Google Play Store. Kisha, nenda sehemu ya kusearch. Andika Imba Nasi bila kuacha nafasi. Kisha, utaona logo yetu nzuri yenye rangi ya chungwa na nyeusi. Download, kisha install kwenye simu yako. Ili uweze kusikiliza Imba Nasi Radio, fungua hiyo app. Kisha, bonyeza alama ya play. Kwa watumiaji wa simu za iPhone na computer, nenda kwenye sehemu ya kusearch, mfano Google. Andika Imba Nasi Radio. Kisha, utafungua moja ya linki zitakazokuja. Utatupata. Asante kwa kuichagua Imba Nasi Radio. Asante kwa kuichagua Imba Nasi Radio. Kipindi hewani ni mambo leo. Mambo ni leo leo. Hakuna cha kesho jamani. Linalowezekana leo, wataalamu wa lugha walisema lisingoje kesho.